asifiwe. Tuweze kuinuka ili tuweze kuanza ibada yetu ya siku hii ya leo na wimbo wa tenzi 77. Praise tafadhali. 77 ibada yetu ya leo, tenzi 77. Kwa Mwokozi hapo niliomba ukombozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu Yesu, Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi huyo, mwana wa Mungu, chini ya mti msumbufu, aliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu huyo, mwana wa Mungu, haleluya, mwana wa Mungu Yesu, Mwokozi wangu, alinikomboa kwa damu, mwana wa Mungu, aliniokoa dhambini, ikawa kunika ndani, alinionivia mtini, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu Yesu, Mwokozi wangu, aliponifia mtini, mwana wa Mungu, damu ya Yesu ya thamani, uniokoa makosani, uniendesha wokovuni, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu Yesu, Mwokozi wangu, uniendesha wokovuni, mwana wa Mungu. Hicho kijito cha gharama leo kipige kwa kuzama, kwake uone uzima, mwana wa Mungu, haleluya, mwana wa Mungu Yesu, Mwokozi wangu, kwake uone uzima, mwana wa Mungu. Wakati huu tusikize vifungu vya Biblia vya kutuongoza siku hii ya leo. Itatoka Mathayo 28, Matthew 28, mstari wake wa 5 na wa 7. Naenenda kusoma mstari wa 5 na wa 7 hadi wa 7. Yule malaika akawaambia wale wanawake, msiogope, kwa maana ninajua kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapo, kwa kuwa amefufuka, kama vile alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipokuwa amelazwa. Kisha nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake kwamba amefufuka kutoka kwa wafu, naye atatangulia kwenda Galilaya. Huko ndiko
mtakapomuona, sasa nimekwisha kuwaambia. 8 Hivyo wale wanawake wakaondoka pale kaburini wakiwa wamejawa na hofu, lakini wenye furaha nyingi. Wakaenda mbio ili kuwaeleza wanafunzi wake habari hizo. Amen. Bwana asifiwe. Wakati nawapa praise, tafadhali ufupi kwa kifupi ili tuweze kuendelea. Bwana asifiwe sana. Thank you, Jesus. You Bwana, you Bwana, hallelujah. Amefufuka kifoni, Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu
Tuna wingi wa shukrani Baba, tukiwa mbele zako asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya kugharimika msalabani ili tuliokuwa wenye dhambi tukafanyike huru katika jina lako. Tuna wingi wa shukrani Baba, kujua kwamba ulijua yote ambayo utakayoyapitia msalabani. Ulikuwa na nguvu na uwezo za kukemea waliokualika, lakini kwa ajili ya mapenzi yako juu ya maisha yetu Mfalme, ukavumilia msalabani. Asante kwa sababu ya gharama kuu uliotulipia pale msalabani. Tuna wingi wa shukrani tunaposhikamana Baba, na hasa Baba wakati huu wa kukumbuka uliotutendea. Tunaomba Bwana, maana uliagikwa ili waliofungwa wakafunguliwe, ukafungue taifa letu, maana limefungwa. Tumefungwa na ugonjwa wa korona Mfalme, tumefungwa na shida nyingi zinazotuzunguka. Kuna magonjwa mengi kama kansa ambayo imetufunga Baba, kuna ufukara pia umetufunga Mfalme. Tuomba muhula huu Baba na sizoni hii ukatufungue katika jina la Yesu Kristo. Na maana Baba kuna uwezekano, maana damu yako ni damu inayolipa gharama zote, ukatulipia gharama zote katika jina lako. Ikiwa tumepotoka kinyume na mapenzi yako, tunapitia haya kwa sababu tumekuonyesha tumeondoka katika njia zako, nawe umetuficha uso wako Mfalme. Omba Baba ukatukumbuke, tuakiri dhambi na makosa. Ni sisi ambao tumetenda Baba, ni sisi ambao tumeua Mfalme, ni sisi ambao tumemwaga damu, ni sisi Baba tumekuasi kwa njia moja hata nyingine. Na Baba tuomba msamaha sasa, tusamehe kama taifa la Kenya, tusamehe Baba na ili utuponye, maana ukituondokea hatutaweza kustahimili makali ya magonjwa ambayo yanapitia. Lakini tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii. Hakika Baba wewe ni mwema, haijalishi yaliyo taifa la Kenya, haijalishi yaliyo ulimwenguni, lakini umetuacha huru asubuhi ya leo, ukaacha kipawa cha uhai juu ya maisha yetu. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Twainua jamii nyingi zinazopitia hali za uchungu, wengine wanazika watu wao, wengine watu wao wako hospitalini, wengine Baba hawana tumaini ya chakula, hawana riziki Baba. Twainua mikononi mwako, na maana wewe ni mwema, wakawia maana wajua kugawa. Wanaohitaji afya wape, wanaohitaji vyakula achilia, wanaohitaji Baba kurudishwa katika wema wako warudishe. Na Baba wakati kama taifa utusaidie kukurudia, wakubwa kwa wadogo tusaidie kukurudia katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Tunataka kujiachilia hata katika ibada ya mchana wa leo Baba, ukatuhudumia na hudumia mioyo yetu, hudumia mioyo hata na wale wanaotusikiza wakiwa mbali na karibu. Na Baba chochote kinachowafunga ukawafunguanishe katika jina lako, ukawaacha wawe huru ili waweze kukuhudumia katika jina lako. Asante maana wewe ni mwema. Tuatangaza damu yako juu ya taifa la Kenya, tuachilie uwepo wako sasa. Mahospitalini utamaraki, barabarani utamaraki, manyumbani utamaraki, kwa wakongwe Bwana na wachanga tamaraki Mfalme. Barakoa bila wewe ni bure, lakini barakoa na kuosha mikono na wewe ushindi utapatikana. Omba Baba ukaachilie roho wa kutii. Ondoa roho Baba ambao ni mgumu katika maisha ya watu wako, wasaidie kutii Baba, na ili tukifanya maagano haya Baba wa milele utakuja na utatutimizia. Tuomba Baba uwepo wako, tuomba nguvu zako na damu yako juu yetu. Niombi letu la imani Baba, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuomba hata na kuamini. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu, tusamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa milele. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana awabariki sana. Wakati tunapoenda kuketi ili tuweze kusikiza masomo yetu ya siku ya leo, tukifuatanisha na mahubiri. Karibuni sana, karibuni sana wakati tunapojiandaa katika wiki ambayo tuna ukumbusho wa kufa na kufufuka kwa Mwokozi wetu. Wakati huu tunaendelea kusomewa masomo yetu yote yakifuatana. Somo la kwanza tukilipata kutoka kitabu cha Isaia 42 haya yake ya kwanza hadi ya 4. Somo letu la pili
tutalitoa katika Mathayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Somo letu la kwanza tulipata katika Isaia 42 kuanzia 1 hadi 14. Atakayewasomea anaitwa Jim Gitau na zaidi yote niliokoka. Tena tusome. Tazama, mtumishi wa Mungu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imempendeza naye. Nimemtia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapasa sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hata zimia wala hata kataa tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na viziwa vitaigojea sheria yake. Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu kuzitanda, yeye aliyetandaza nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapeaye roho wao waendao ndani yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungua. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya. Kabla hajatokea, na wapasheni habari zake. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, na sifa zake tokea mwisho wa dunia. Ninyi mshukao baharini na vyote vilivyomo, na visiwa nao wakaao humo, jangwa na miji yake na ipase sauti zao. Vijiji vinavyokaliwa na Kedari, na waimbe wenyeji wa Sela. Wapige kelele toka vilele vya mlima, na wamtukuze Bwana, na kutangaza sifa zake viziwani. Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu kama mtu wa vita. Atalia, naam, nitapiga kelele. Atawatenda adui zake mambo makuu. Siku nyingi nimenyamaza kimya, nikajizuia. Sasa nitapiga kelele kama mwanamke aliye katika kuzaa. Nitaugua na kutweka pamoja. Na neno linaendelea. Somo letu la pili twalitoa katika kitabu cha Mathayo 28 kuanzia 1 hadi 10. Mathayo 28 kuanzia 1 hadi 10. Na tusome. Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya Jumaa, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaviringilisha lile jiwe
akalikalia, na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akamwambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana mwajua ya kuwa mtamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayuko hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mtazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mkamuona. Haya, nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao, akasema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, na msiogope, enendeni mkamwambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakamuona. Bwana asifiwe. Na hilo ndilo neno lake. Mimi naitwa Felista. Bwana asifiwe. Asante kwa wasomaji. Wakati huu tutainuka ili tuweze kusifu Bwana na wimbo wa sifa, kumkaribisha mnenaji wetu Reverend siku hii ya leo. Tuweze kuinuka. Umbali tumefika Baba, ni nguvu zako ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Umbali tumefika Baba, ni nguvu zako ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Umbali tumefika Baba, ni nguvu zako ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Umbali tumefika Baba, ni nguvu zako ndipo tunasema wewe Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. God is good. All the time. And all the time. God is good. Asante, tuweze kuketi kwa sababu hii ni siku njema ambayo Bwana ametupa ili tuweze kumwabudu. This is the day that the Lord has made, that we'll be able to rejoice and be glad in it. Ni siku ambayo Mungu ametupa ili tuweze kusherehekea, ni kwa sababu ya mapenzi yake ambayo ameyafunua juu yetu. Na nafurahia ni kwa sababu ni furaha kuu katika ulimwengu
ni kwa sababu ni siku ambayo sisi kanisa na Wakristo tumepata kukombolewa, na kwa hivyo Mungu anatuita ili tuweze kwenda na kumwabudu. Ndiposa sote tumeitwa come and worship God. Ndiposa Yesu Kristo anawaambia wale kina dada waliotangulia pale kaburini, nenda uambie wanafunzi tukutane Galilaya na pale nitajidhihirisha kwao. Na hakuna lingine. Mungu anatuita ili tuweze kumwabudu. Come and worship God. Hiyo ndio itakayokuwa mada yangu, ni kwa sababu ni siku ambao Bwana ametupa, ni kwa sababu hapa ndipo tunapokea ushindi, na kwa sababu ametuita ili tuweze kumwabudu. Come and worship God. Wewe ambao uko nyumbani, this is your opportunity to worship God. Ni kwa sababu utakapomwabudu Mungu, naye Mungu atafunua siri zake, utaweza kuelewa hisia za Mungu na kusudi lake ndani ya maisha yako, na wewe utaweza kupata uwazi na uhuru ambao tumeahidiwa katika Yesu Kristo. Kwa hivyo ni vizuri Bwana ametupa siku hii iwe ni siku ya kumwabudu na hata na kumpenda. Tuamini, tuombe. Mtakatifu na Mungu wetu, wewe ni Mungu katika majira yote, na hata wakati huu ambao umetupa kama kanisa tuweze kukumbuka kazi uliyofanya pale Golgotha, na ili sisi tuweze kupatanishwa pamoja na wewe na tuweze kupata ukombozi na hata na kuwa na maisha yaliyo na tumaini. Tunashukuru kwa sababu ya kazi ambayo Yesu Kristo alifanya kwa niaba yetu, na hata kutuita ili tuingie katika agano jipya. Tuwasherehekea ushindi huu pamoja, ni kwa sababu Mungu umetushindania. Haijalishi ni mambo gani ambayo yako duniani, lakini umetuita ili tukuabudu, ni kwa sababu ya makuu ambayo umetenda ndani ya maisha. Ninapozungumza neno lako, endelea kunitumia kama chombo cha dhamana, na ubariki kanisa lako. Na ni katika jina Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Kama unaniona nipungie mkono, hata nyinyi ambao mko nyumbani, ni siku nzuri ambao Bwana ametupa ili tuweze kusherehekea, ni kwa sababu ametupa ushindi. Tunaona kwamba asubuhi na mapema Mary mwenzake na kina dada ambao walikuwa wakifuatana na Yesu Kristo, kama ambavyo tunajulishwa katika Injili. Na Injili ambayo tumesoma katika Mathayo, tunaona kwamba asubuhi na mapema waliamuka ili waende wakatazame Yesu, ni kwa sababu walikuwa wameahidi kwamba Sabato ikipita wataenda wanunue manukato na waweze kutengeneza mwili wake Yesu Kristo. Lakini walikuwa wamejua kwamba kaburi lilifungwa, na kwa hivyo walikuwa naulizana ni nani atakaye tufungulia, ukisoma katika Marko 16. Lakini walipoenda kufika tu pale, Mathayo anasema kwamba Jumapili mapema walipoenda pale wakakuta kwamba kaburi limefunguliwa, na bila kusita wakaingia ndani. Walipoingia ndani, ndiposa tunaona kwamba kama ambavyo tumesoma, wa mara moja kukawa na tetemeko la ardhi, na baadaye malaika akawatokezea na akawaambia maneno haya: msiogope, najua mnamtafuta Yesu Kristo. I know who you are looking for. Najua mnamtafuta Yesu Kristo. Na si jambo rahisi mtu kukujua, lakini najua Mungu anatujua, na ndiposa anasema kwamba najua ni nani mnayemtafuta. Najua wewe ambao unanisikiliza asubuhi ya leo, ni kwa nini umeamua kuingia katika ujumbe huu. Ni kwa nini umeamua? Ni kwa sababu kuna kitu unatafuta, na ndiposa wamama hawa wanaambiwa najua mnamtafuta Yesu Kristo, lakini hayuko hapa. Nao wakashtuka, wakashangaa ni kwa nini. Ni kwa sababu wanaambia tayari ashafufuka, na kwa hivyo hamwezi kumwona hapa. Lakini amesema kama alivyokuwa kuambia, eneande mkaambie ndugu zangu kwamba nitajidhihirisha kwao kule Galilaya, na huko ndipo ataniona na waweze kuelewa yale ambayo niliyosema. Na ndipo siku ya leo tunazungumza juu ya Easter Sunday.
Ni kwa sababu hii ni dhihirisho lake Mungu kwetu sisi, na hili ni mapenzi yake aliyoyafanya ili sisi tuweze kumjua na tuweze kupata ukombozi na katika fikira zetu na katika hali zetu zote, na hakuna lingine linaweza zuia mpango wa Mungu juu ya maisha yetu. Na ndiposa asubuhi hii ningetaka tuhimizane na ili Bwana aweze kutubariki na ili tuweze kujua mapenzi yake juu yetu. Ni kwa sababu walikuwa na huzuni, walikuwa na ulizana maswali, tutafanya nini? Lakini wao walikuwa na hamu ya kumtaka kumtumikia Mungu, ya kutaka kuenenda pamoja na Mungu, na ndiposa walitoa maisha yao wakawa wanamtukuza Mungu kila wakati. Na ndiposa katika fikira zao, katika mambo yao yote walitamani kumtumikia Mungu, hata kuweza kushughulikia mwili wake Yesu Kristo wakati huu ambao alikuwa ameaga. Lakini hawakujua vile ambavyo Mungu alikuwa amewatayarisha na kuambia kwamba baada ya siku 3 yeye atafufuka na ushindi utapatikana. Kwa hivyo asubuhi ya leo nasema kwamba baada ya giza, baada ya mambo ambayo yote tunayapitia katika dunia hii, usiku utapita na mchana utaonekana. Ni kwa sababu Yesu Kristo amekuja kuwa nuru ya ulimwengu. Na ndiposa nataka kurejelea unabii wa Isaia. Nataka kurejelea Biblia katika Agano la Kale. Nataka kurejelea neno la Mungu ili niweze kusemezana pamoja na wewe, ili wakati ambapo tunasherehekea siku ya leo kwa ajili ya kufufuka kwake Yesu Kristo inamaanisha nini, na ili sisi tuweze kufunguka na kujua kwamba Mungu ametuitia jambo moja, tuweze kumwabudu. Bwana apewe sifa. Just worship God. Ukiamka asubuhi ukiona siku mpya, just worship God. Ni kwa sababu hakuna lingine ambalo Mungu anataka ndani ya maisha yako, naye atakushindania mambo hayo mengine. Ni kwa sababu nguvu na uweza ni zake Mungu. That is the joy of Easter. That is the joy today that we are having, kwa sababu Mungu ametufunulia ili tuweze kupata furaha na tumaini hilo. Na ndiposa wapendwa, ningetaka Bwana aweze kukusaidia ukiwa nyumbani ninaporejelea neno hili, na ile Mungu aweze kukubariki. Ni kwa sababu Mathayo anataka kuhitimisha ujumbe ulionenwa na manabii. Anataka kuhitimisha ujumbe uliotendeka katika vizazi na vizazi, ili tujue kwamba ni mapenzi ya Mungu ili sisi tuweko na tuweze kumjua zaidi katika neno lake. Na ndiposa Isaia alikuwa nabii na aliitwa na Mungu na alizungumzia wana wa Israeli, na aliwaambia wana wa Israeli mambo ambayo ni ya maana sana, ambao leo nikiyazungumzia hata wewe Bwana ataweza kukusaidia. Tunasema kwamba neema ya Mungu imefunuliwa. Vile ambavyo tunaonana, vile ambavyo tuko leo, neema ya Mungu imefunuliwa siku hii ya leo. Nakumbuka vizuri ninapozungumza neno hili la Mungu siku hii ya leo, ilikuwa ni wakati kama huu mwaka jana. Pia makanisa katika nchi yetu ya Kenya yalikuwa yamefungwa, na tunasikia kwamba dunia nzima mambo yako namna hii, na tena wakati huu pia makanisa yamefungwa. Lakini ni nani alijua tutakuwa na wakati kama huu? Lakini by the grace of God leo tuko hai na tunaonana na naendelea kuhubiri ujumbe huu. Kwa hivyo hakuna lingine, ni kujua kwamba enzi ya Mungu iko na tutaishi katika hiyo enzi ya Mungu katika mapenzi yake. Na wewe ukijua hivyo, hautakuwa na wasiwasi. Utasema kwamba ni katika mapenzi ya Mungu nitaendelea kuishi na kuona siku nyingi usoni na kuendelea kumshukuru na kumwabudu, ni kwa sababu ni Mungu mwema. Hakuna mwingine anaweza kutubeba, lakini Isaia anasema ni Mungu tu ametupa nafasi hii tuweze kumwabudu, na ndiposa neema ya Mungu imefunuliwa. Na ndiposa tunasema neema imefanya nini? Imefunuliwa. Kwa hivyo imefunuliwa sisi ili tuendelee kumwabudu na kumuinua Mungu na kumwambia ni asante. Hata msimu ambao tunapitia, wengine wetu walipitia siku za zamani, na hata sisi Bwana tutapitia, lakini neema yako iweze kutosha.
jambo hilo linakusaidia uwe na ushupavu na unasema kwamba nitaona kesho ni kwa sababu ya Mungu, au see tomorrow because of God. Na ukiwa hivyo, you will be able to be comfortable. Utakuwa ni mpole, utakuwa na kiasi, utakuwa na neno la kila wakati, na wewe utaishi maisha ambayo ni ya ukweli na hautagandamiza mwingine. Ni kwa sababu ni neema ya Mungu imekupa nafasi hiyo, and you'll be able to continue worshiping God. Na utaendelea kusema kwamba sio mimi, lakini ni Bwana anayeishi ndani ya maisha yangu. Kwa hivyo ni jambo nzuri ambalo tunarejelea hali hii, na ndiposa Isaia anasema kwamba Yesu atakapokuja atakuja kufunua siri hii. Yesu atakapokuja atakuja kufunua maisha ndani ya Mungu na serikali ya Mungu iko namna gani. Na ndiposa Yesu alipokuja, kama ilivyo nabii ulivyokuwa, akasema mimi nimekuja na ili niwe tumaini, nimekuja niwe pumziko, nimekuja ili nifanye uwazi na wote ambao wamegandamizwa waweze kufunguliwa na magonjwa yaweze kuisha. Kwa hivyo ni nafasi nzuri ambayo tumepewa. Kwa hivyo ni kwa nini uwe na wasiwasi? Ni kwa nini uogope? Ni kwa nini usimtarajie Mungu katika kila jambo, na katika hali ambayo unayopitia useme kwamba hata hii sitaiweza, lakini wewe Mungu ndiye utakayenipitisha. Kwa hivyo wakati huu ambao mimi ninauita kama vile ambavyo ninasema ni kwamba we are in the Messianic covenant. Tuko katika agano jipya ambalo Yesu Kristo mwenyewe ameifanya, na tutaweza kushinda na kuvuka yote, si kwa sababu ya uwezo wetu, lakini ni kwa sababu Yesu ameweza kutufunulia, na tutaweza kuwa washindi. Nafurahia ni kwa sababu Mathayo inatuambia kwamba malaika wa Mungu aliwatokea hawa kina dada na akawauliza, akawaambia msiogope, lakini akawaambia hivi ndivyo mnavyohitajika kufanya. Hata wewe usiogope. Ni wakati mzuri wa kumwambia Mungu, hata sasa nishike mkono. Sijui nipitia wapi, sijui nifanye nini, lakini nishike mkono. Na niposa tunasema, Bwana nifanye nini? Nishike mkono. Na ni vizuri hata ukiwa katika hali yote, mwambie Mungu nishike mkono. Na yeye akikushika mkono hata kuachilia. Lakini rafiki akikushika mkono atakuacha. Mzazi wako akikushika mkono atakuacha wakati mawimbi yatakuwa yamepanda juu. Lakini inawezekana kwa namna gani? Ni wewe ufanye uamuzi wa kumchagua Mungu katika uhai huu. Ukifanya uchaguzi wa kumchagua Mungu katika hali hii, naye atakuwa rafiki yako, atakushika mkono. Kwa hivyo ni lazima utafute ufalme wa Mungu na umtafute Mungu mwenyewe, naye Mungu akufunulie, na ili kila siku aandamane pamoja na wewe. When you seek God, wakati huu kama tunavyoambiwa katika Mathayo 6:33 kwamba tafuta Mungu katika hali yote ile, na ukimtafuta Mungu basi ukishampata Mungu awe rafiki yako, akuokoe, akutenganisha na mambo yote, basi Mungu hatakuacha. Atakuwa ni rafiki yako, ataandamana pamoja na wewe. Ukiwa hospitali hatakuacha, ukiwa katika kazi hatakuacha, ukiwa nyumbani hatakuacha, kwa sababu amekushika mkono. Wewe umemchagua na yeye amekuchagua, na hiyo ni jambo nzuri sana. Na wakati huu ndio wakati wa kumchagua Mungu katika mambo mengi ambayo yako duniani, kwa sababu ni wakati wa uchaguzi. Ni wakati wa kuchagua. Umechagua kanisa, umechagua kuwa Mkristo, umechagua kuwa mtu mwaminifu, umechagua kuishi maisha mateule. Ni kwa sababu ni uamuzi wako, umechagua. Dunia ina mambo mengi na watu wanachagua mambo mengi, lakini wewe umechagua kumfuata Mungu na kumpendeza. Nami nataka kuahidi kwamba Mungu hatakuacha. Atakuinulia malaika, atakupa neno la kila wakati, atakuelekeza na kukwambia vile ambavyo utafanya, na atakuvusha na atakuonyesha ni wapi ambapo utakuwa ni salama. Na kwa sababu anasema tukutane Galilaya. Galilaya ni salama kwa wanaomjua Mungu. Galilaya ni pahali ambapo tutapata kumjua Mungu zaidi. Galilaya ni pahali ambapo tutapata ufunuo wa Mungu. Galilaya ni pahali ambapo Mungu atazidi kutuelekeza vile ambavyo kutakavyokuwa.
Kwa hivyo ni lazima wewe umtafute Mungu, naye Mungu akijifunua kwako atakuelekeza, atakuonyesha vile ambavyo utavuka na hautakuwa na wasiwasi. Ninasema kwamba hali hii imejirudia tena. Nchi ya Kenya makanisa yamefungwa na sasa hatuna lingine lakini ni kuhubiri katika njia hii mtandao. Lakini kusema nini? Ni Mungu anajua. Kwa hivyo tunapojiweka ndani ya Mungu anazidi kutubeba. Anazidi kutuonyesha jinsi ambavyo tutaendelea kuishi na hatutapoteza tumaini. Ni kwa sababu ataendelea kutushika mkono, ataendelea kutushindania na sisi tutaendelea kuweza kufaulu katika kila hali yote. Kwa hivyo Isaia anazungumzia jambo hilo na anataka kusema kwamba sisi ni kina nani na tumetoka wapi. Kwa hivyo unaposoma unabii wa Isaia unaelekeza kueleza juu ya wana wa Israeli, vile ambavyo Mungu ye mwenyewe aliwachagua. Hawakuwa watu ambao walikuwa ni wengi, hawakuwa taifa ambao lilikuwa ni kubwa, hawakuwa na rasilimali ambao zilikuwa ni nyingi, lakini Mungu alipita njia ya kuwachagua ili wajidhihirishe kwa ulimwengu kwamba yeye ni Mungu anaweza kujali. Na hata sisi siku hii ya leo amekuchagua, amenichagua ili tuwe sauti ya Mungu na tuzungumze juu ya Mungu na tuseme kwamba magonjwa na shida zote ambazo ziko duniani si kubwa kuliko Mungu. Lakini Mungu tukimchagua, naye atakuwa Mungu wetu na ataendelea kutushindania. Neno hilo ambalo linajulikana ulimwengu wote katika Yohana 3:16 hadi 17 ni kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu. Ni kwa sababu Mungu aliona tunahitaji neema yake. Ni kwa sababu Mungu anatujali, akamleta Yesu Kristo. Akazaliwa kama mtoto mdogo, akafanywa mambo aliyofanywa ili siku hii ya leo Mungu adhihirishe yeye ni nani. Kwa sababu leo ndio tunapata huo ushindi. Wale ambao ni Wafarisayo, Wasadukai na makuhani na serikali ya siku hiyo ilikuwa imedhania kwamba Yesu Kristo ameisha, na kwamba habari hiyo aliyokuwa akinena imefika mwisho. Lakini hawakujua hayo ndio mapenzi ya Mungu, huo ndio upendo wa Mungu, ili tuweze kuwa na tumaini na tuweze kujua kwamba hakuna nguvu nyingine yoyote ambayo inaweza kushinda Mungu. Watu wengi wameendelea kuhadaika, na hivyo ndivyo Isaia anasema kwamba niambieni ni miungu gani inaweza kuelezea juu ya majira. Niambieni ni nani. Hata unayenisikiliza, ungejuaje tena kutakuwa na lockdown kama ambayo tuko nayo? Ungejuaje? Mwaka jana hatukuwa tumevaa barakoa, lakini sasa tumevaa barakoa. Sijui mwaka huu mwingine itakuwa tumefanya nini? Sijui kama tutakuwa tumevaa suti za ambazo zina gloves ama nini, lakini hatujui. Lakini Mungu anasema yule anayejua ndiye ambaye ninadhihirisha kwenyu, huyo ni Mungu. Wachaneni na miungu mingine hii yote, wachaneni na mambo haya mengine yote ambayo mnafuata. Wengine wanafuata nguvu za pesa, wengine wanafuata mambo ya kuajiriwa kwao, wengine wanafuata pesa, wengine wanafuata nguvu za mwanajeshi na mambo mali. Na mambo hayo watu wanaona, hata vile ambavyo tuko dunia hii, tunaona mambo hayo ni mazuri na yanapendeza na nguvu zetu tunaweza kuziweka pale. Lakini Isaia anasema hizo haziwezi kuokoa, hizo haziwezi kuwashindania. Lakini nataka kuambia mapenzi ya Mungu ili tuweze kupata hekima ya mbinguni, so that we can be able to get the eternal perspective. Mungu anataka nini kwa ajili yetu? Na ndipo anasema tuweke tumaini letu ndani yake Yesu Kristo. Huyu aliacha ukuu, akaja na akajitoa uhai wake ili aweze kutuokoa na ili tuweze kusikia sauti yake anapotuzungumzia. Kwa hivyo tumaini letu tuliweke ndani yake Yesu Kristo. Let's put our trust in Jesus, na mambo yote atatushindania. Kwa hivyo hata kama tunaongea juu ya mambo ambayo yametuzunguka, let us not forget Mungu amemfunua Yesu Kristo ili tuweze kuwa na tumaini na tuweze kuzungumzia juu yake na tuweze kusema kwamba uhuru wetu uko ndani yake na tuweze kusema kwamba hakuna Mungu mwingine ameinuliwa juu ya Mungu ambaye ni baba yake Yesu Kristo. Kwa hivyo tukijua hilo, tunaweza kuwa na nafasi ya kuendelea mbele.
tunaweza kuwa na nafasi ya kuweza kuwa na ushindi. Nataka kuleta habari ya mzee mmoja ambao watu wanamjua na si mwingine bali ni Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni mtu kama sisi. Ukisoma katika Mwanzo 10 kuendelea hadi 12, wakati ambapo Mungu alifanya agano na baba wetu wa imani Ibrahimu, alikuwa ni mtu kama sisi, aliishi maisha kama yetu, na alikuwa ni hali imemzunguka kama ambayo inatuzunguka, lakini Mungu akamuita akamwambia Ibrahimu, nataka uwe rafiki yangu, nataka kukuteua kutokana na watu wako, yaache hayo yote nifuate, mimi ndiye Mungu niliyeumba vitu vyote. Ibrahimu akaisikia hiyo sauti na akaanza kumfuata Mungu, na Mungu akamwambia, kwa sababu umefanya hivyo, sasa wewe ni rafiki yangu. Let us seek friendship with God katika hali zote, na Mungu akaendelea kumwambia Ibrahimu atamshindania, atamfanya mambo yote makubwa ambayo tunasoma katika Mwanzo, Agano la Kale. Kwa hivyo hata sisi, Mungu akiwa rafiki yetu, anasema kwamba ahadi zake ni za milele na hazivunjiki, na hatuhitaji jambo lingine. Yeye ndiye ametuchagua ili tuweze kumuinua na ili tuweze kuelezea utukufu wake. Na hivyo ndivyo Isaia anamwambia wana wa Israeli. Hakukuwa kitu, lakini Mungu aliwachagua, akawanenepesha, akawafanya mambo yote ambayo alikuwa anahitaji kuwafanya, na ili akawafinyanga na akawafanya watu ambao walipata sifa. Mataifa mengine yakaanza kuogopa, ni kwa sababu nilipendezwa na nyinyi, na Mungu akatenda matendo makubwa kuwapitia. Hata sisi tusipopoteza tumaini na tukimfanya Mungu awe rafiki yetu, ni mambo makubwa atayafanya. Mwaka wa 2020, 2021, 2022 utaendelea kupita, kwa sababu Mungu ataendelea kufanya mambo makubwa katikati yetu. Kwa hivyo tusiogope na tusiwe na wasiwasi, lakini tuweze kusherehekea. Ndiyo, kama wanadamu tunaogopa, hawa wamama waliogopa, lakini malaika akamwambia msifanye nini? Msiogope. Mungu anajidhihirisha. Mungu anafanya jambo hilo ni kwa sababu ametuchagua tuwe marafiki wake. Kwa hivyo wapendwa mnaonisikiliza, ni vizuri kujua Mungu amechagua uzao wetu katika kizazi chetu katika hali hii, na ili tuweze kushinda. Kwa hivyo ni katika vita hii tutapigana, lakini sio sisi tutapigana, Mungu atatupigania. Alimpigania Ibrahimu, akamfanya baba wa Isaka, Yakobo, na akaendelea kuwapanua, na akawa ni Mungu wao, na akaweza kuwabariki. Hata sisi baraka zetu ziko mikononi mwa Mungu. Kwa hivyo ni sisi wenyewe kukubali, na ile Mungu aweze kutuongoza. Ndiposa ukisoma katika Deuteronomy inatueleza kwamba Mungu anawakumbusha wana wa Israeli, ni mimi niliyowafanya hivyo, na ndiposa mimi sibadiliki, na naendelea kufanya agano langu liweze kutimia pamoja nani. Kwa hivyo kanisa, unayenisikiliza siku hii ya leo, ni nafasi nzuri ya kuweza kujirudia na kumwambia Mungu, hata sasa jidhihirishe, unataka kufanya nini na maisha yangu? Ni kwa sababu kwa ajili yake Yesu Kristo tumepata kibali. We can be able to listen to God, we can be able to talk to God our Father. Tumepata kibali. Ni watu wengi wanahangaika lakini hawana kibali, na sisi tumetumwa ili kuwajulisha ujumbe huu, tuambie kwamba there is an opportunity to know God. So wakati ambao uko nyumbani, wakati shughuli zimepungua kidogo, get an opportunity to really seek God. Na ukipata kibali mbele zake Mungu, basi that will make a difference in your life. Ukipata kibali mbele za Mungu, haijalishi ni mambo gani yako mbele yako. Wakati ambapo Musa alipata kibali mbele zake Mungu, haikujalisha ufalme wa Farao, haukujalisha ilikuwa na nguvu namna gani, lakini Musa alipata kibali, na popote alikoenda Mungu aliweza kumshindania. Hata sisi tukipata kibali mbele zake Mungu, misingi yote ya giza itaanguka, na Bwana ataweza kuwa ni mshindi wetu katika mambo yote. Na ndiposa wapendwa, ningewahimiza hata siku hii ya leo, let us go and seek God's favor. Na hiyo ndio itatubadilishia hali yote ambayo tunapitia. Ni kwa sababu wakati huu dunia hii inapitia mambo magumu, ni kwa sababu Mungu kibali chake kimeondoka.
kwa sababu in the presence of God we don't have the problems that we are encountering, lakini ndani yake Bwana tunaweza kupata ushindi. Kwa hivyo hata sisi ni wakati wetu wa kumwambia Mungu, we need you, come and make the difference in our lives. Mungu, tushindanie vita hii, ni kwa sababu ni vita ambayo haitashindana kwa njia nyingine. Nashukuru ni kwa sababu ya mikakati ambayo imewekwa, lakini sisi kama kanisa, sisi kama Wakristo tunahitaji kumwambia Mungu, Lord, we need your favor. Tunataka kibali chako ndani ya maisha yetu. Na watu wakiweza kumkubali Mungu, wakiweza kutii neno la Mungu, naye Mungu anakuja anadhihirisha yeye ni Mungu wa aina gani. Anatupanulia mipaka, anatushindania shida zote, na anaweza kutupa mwanya wa kuweza kushinda. Nasi tunasikia sauti ya Mungu kwa wepesi. Nasi tunaweza kumwelewa Mungu kama vile ambavyo anataka tuweze kujua. Je, hili ni swali ambalo najiuliza, na wewe pia naweza kuuliza. Kweli Mungu anajua majira haya tunayopitia? Is God aware of the times that we are in? Ndio, ni kwa sababu Mungu anajua hali zote. Kwa hivyo wewe utaweza kusimama na kusema God is not aware of what is happening in the world. La hasha, Mungu anajua. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa majira yote. Lakini ni sisi tunatoka katika njia zake. Ni sisi tunakataa kumwambia Mungu, tunakataa kujisalimisha katika mikono yake. Na ndipo Isaia anasema kwamba hebu tusubiri na tumtazamia Mungu. Yeye ndiye anayejua majira yote. Kwa sababu wana wa Israeli walipoingia katika utumwa, walidhania kwamba Mungu hayuko pamoja nao katika utumwa, na wakaanza kuteta na kuteta. Je, wewe ukiwa nyumbani, je, wewe unaendelea kumwambia Mungu hata wakati huu Bwana unajua, ama ni kuendelea kuteta? Na hilo ni jambo ambalo wakati mwingine linabadilisha jinsi ambavyo ya kuona mambo. Wanafunzi wake Yesu Kristo, ni kweli walikuwa na Yesu, lakini walikuwa wamejifungia kwa nyumba. Ni kweli walimjua Yesu, waliona mambo aliyofanya, lakini walijifungia kwa nyumba. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hawakuelewa wao ni ufalme wa aina gani. Lakini hawa mama walijua kwamba let us go where Jesus is. Na walipoenda pale, they got the good news. Na kwa hivyo wakati huu ambao ni msimu ambao wa kuweza kufurahi na kuvunjika mbele za Mungu, sio wakati wa kuteta, sio wakati wa kudhania kwamba Mungu hayuko. Nataka kuambia ndugu naye nisikiliza, Mungu yuko. Mungu yuko kila mahali, ako katika kila hali, anajua yote ambayo tunayapitia. Kwa hivyo sisi sio wakati wa kuteta, lakini kumwambia Mungu tusaidie, tupe hata sasa mwanya wa kupitia, tuweze kujua tutayafanya yapi hata wakati huu. Kwa sababu yeye anajua vizazi vyetu, mambo waliokuwa kupitia, anajua hali tunayopitia, hata anajua watoto wetu watapitia hali gani. Pia anajua wajukuu watapitia hali gani, kwa sababu yeye ni Mungu Alfa na Omega, na vizazi vyote yeye anaviweka na anavipangia. Na ndiposa unabii unatusaidia kujua kwamba watu walipitia hali hiyo kwa sababu fulani, hao watapitia hali hii kwa sababu fulani. Kwa hivyo hata sisi tujichunguze na tuulize Mungu, ni kwa nini tunapitia haya? Mwimbaji ameimba hiyo wimbo, anasema onarumwaga nimenyibia gitumi yake kama udumarabira kasha ndirahegere. Kwa hivyo ni vizuri kujua hivyo kwamba ni Mungu tu ana suluhisho la yote ambayo tunapitia hata katika nchi yetu ya Kenya. Na tukifanya hivyo, basi tutaweza kuwa watulivu na tutaweza kupokea rehema za Mungu. Tutakuwa watulivu na tutaweza kupokea rehema za Mungu. We will not be so busy jumping up and down and doing unnecessary things, but we shall be able to put ourselves into a position of hearing God. Wewe ambao unanisikiliza, na Bwana ametupa mpaka masaa haya, si ni rehema tu za Mungu? Si ni rehema tu za Mungu ambao zimetufikia asubuhi hii? Si ni rehema tu za Mungu zimetufikia hata wakati huu? Na kwa hivyo kila asubuhi rehema za Mungu
ni mpya kwetu, na sisi tuzipokee kwa shukurani na tumwambie Mungu, sasa tumenyamaza mbele zako, na tungetaka Mungu uendelee kuinuliwa na uendelee kujidhihirisha. Walimsulubisha Yesu, lakini wao ndio walioimba hosana. Wao ndio tu waliokuwa wameimba hosana, lakini wanasema msulubishe. Wao ndio wanaendelea kusema mwambie gavana kwamba walikuja wakaimba mwili wake, nasi tutajua vile ambavyo tutasema. Wao tu ndio wanajua kufungana, lakini hiyo haikatazi kazi ya Mungu kuendelea kufanyika. Kwa hivyo ni sisi ambao tunajua ukweli kusimama na kusema kwamba hata sasa Mungu yuko upande wetu. Hata sasa Mungu yuko pamoja na kanisa. Hata sasa sisi tutaendelea kushinda. Kwa hivyo usije ukanyamaza na ukadhania kwamba yote yamekwisha. La hasha. Kuna mipango yote ya dunia iliyoko na kuna nguvu zote ambazo zinafanyika katika dunia, lakini haijafunga rehema za Mungu. Bado rehema za Mungu ziko, na ukizitafuta zinafunuliwa kwako, zinafunuliwa kwangu. Kwa hivyo ni vizuri kujua hivyo kwamba tuko katika agano la Mungu ambalo ni agano la milele na halivunjiki. Mradi tu tuweze kuwa wasikilizi na tusikie vile Mungu anavyofanya. Yeye ndiye atakayetengeneza njia. Alitengeneza njia kwa sababu ya wana wa Israeli. Akasema sasa nitainua mfalme naye atatangaza uhuru wenu. Hata sasa Mungu anainua. Bwana asifiwe. Hata sasa ugonjwa huu unasumbua dunia, sio kitu mbele zake Mungu. He is able to raise a dose that will cure corona. Na hiyo itaisha na itakuwa historia. God is able to do that at his own time. Kwa hivyo ni sisi tumwambie Mungu, Mungu ndio tunapitia kipindi hiki, lakini Mungu kifupisha. God, we are passing through this, lakini Mungu ifanye iwe fupi ili tusipoteze imani. Mungu hata sasa tufunulie, lakini tuweze kujua Mungu anataka tuweze kiasi cha namna gani. Wakati walimtaka kumuua Yesu Kristo, hawakuweza, kwa sababu alisema wakati wangu hujafanya nini? Haujafika. Because it is God's timing. Kwa hivyo sisi wa Kristo ni lazima tumjue wakati wa Mungu ni upi, na huu ndio wakati wa sisi kuchagua ili wakati wa Mungu uweze kufika. Kwa hivyo hata wakati huu ambao dunia inasema vile inasema, watu wanakadiria hasara na mambo mengine, tusiingie katika mpango huo, lakini tuingie katika mpango wa kusikia Mungu anasema nini. Mungu anasema nini? Tuamke asubuhi na mapema. Tuamke asubuhi na mapema na twende kaburini. Let's wake up early in the morning and let's go to the grave. When we go to the grave, we are going to hear God. Mungu atatueleza where to go, our next destination. Bwana asifiwe. Tell your neighbor, God will give you the next destination. Usiwe na woga na hata usibabaike. Just wake up early. Wake up early in your house. Wake up early. Amka mapema. Go to God. Sababu ninasema it is time to go to God and worship Him. It is not a time to sleep. It is not a time to complain. It is a time to wake up, go to God and worship Him. Kwa sababu tukienda na kumwabudu Mungu, He is going to give us the next bearing. He is going to give us the next direction. Atatuelezea itakuwa namna gani. It is until when these women went, niposa waliambiwa, go and tell my brothers who are covered, who are hiding, who are sleeping, ambao hawajui direction iko namna gani. Na walipoenda kuambiwa, wakaambiwa, ni kwa nini ni nyinyi tu? Kwa nini sisi hakutuambia? Kwa sababu hakujua njia za Mungu ni tofauti. Na hivyo ndivyo Isaia anasema kwamba tumjue Mungu, njia zake ni tofauti, pia sauti yake ni tofauti, anavyotenda kazi ni tofauti, lakini ni sisi wenyewe tutaamua kwenda mbele zake Mungu. Early in the morning, wake up. Amka tu mapema, enda mbele zake Mungu. Worship God. Is going to give you the next destination. And that is going to transform your life
wewe utabadilika, hautakuwa na wasiwasi tena, utaendelea kumwambia Mungu, hata sasa ninakungojea. Even this parish, we are waiting upon God. Even at your own life, you are waiting upon God. Hata mimi kama mchungaji namngojea Mungu. And when we do that, He's going to give us our next destination. Kwa sababu tutaishi katika mapenzi yake. We shall not die, but we shall live according to the will of God. Bwana asifiwe. Ni wewe utakiri maneno haya, utasema kwamba mimi ninamjua Mungu na hatima yangu iko katika Mungu. I know God and my life is hidden in Him. And that is what it makes the difference. Ibrahimu alipojua hivyo, alikuwa anaongea, anamwambia mtoto wa ndugu yake, wewe chagua. Ukienda east, I will go to south. Yeah, that is how you man your life. Kwa sababu umejitoa na umeelewa Mungu na unajua kwamba kuenenda na Mungu ni kwa njia aina gani. Watu watazungumza yale watazungumza, lakini wewe unataka kusikia sauti ya Mungu. Ndio utafungulia TV kwa nyumbani, utasikia mambo mengi, social media itasema mambo mengi, kuna hali nyingi sana, lakini wewe chagua macho yako, masikio yako kusikia sauti ya Mungu. Itakupa mwelekeo, utakuwa na tumaini na utaweza kushinda. Na hali hii itapita na utabakia kusema kwamba hakuna mwingine isipokuwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Tusimame tuweze kuomba. Bwana, nishike mkono. Ni kwa sababu dunia inayumbayumba na kuna mambo mengi ambayo yanaleta hofu. Tuomba tupate kibali chako asubuhi hii njema, ili Mungu uso wako utakapotutazama tutapata kubarika mbele ya hali zote. Asante ni kwa sababu hiyo ni ahadi yako. Baba, tuomba tukujue kwamba wewe unajua hali zote. Wazazi wetu walizozipitia hali ngumu na walioweka tumaini wakapata ushindi. Hata mambo tunayopitia siku ya leo unayajua. Hata ambao watoto wetu watapitia unayajua. Mungu, tuomba tukuinue kuliko mapenzi yetu ya pesa, rasilimali na hata majina makubwa. Lakini Mungu, tukuinue juu ya miungu yote na wewe utatushindania. Umetazama dunia, tumekuwa na mahangaiko na katika shughuli nyingi za kufuata mambo ambayo ni ya bure. Lakini wakati huu tusaidie kila mmoja wetu kushuka na kuinua macho yetu na kutazama na kukupa nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Utatubadilishia hata hali tunayopitia, when we make you number one in our lives. Tukushukuru ni kwa sababu ya kutuleta umbali huu. Tunajua hata sasa Mungu, rehema zako ni mpya asubuhi hii na unazidi kuzifunua kwa ajili yetu. Tuomba tusipokee kwa shukrani, ni kwa sababu Mungu inatupendeza hivyo. Endelea kusema na sisi na kunena nasi, ili Mungu tuweze kubadilika na kukufuata wewe peke yako, na ili tuweze kuwa washindi hata katika hali tunayoipitia. Tunasema ni asante, ni kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Nguvu zako ndizo zimefunuliwa juu ya sisi wote. Pokea sifa na shukrani, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Enendeni kwa amani. Amani ya Mungu Baba ikitoa akili zote na ufahamu wote iweze kuwa juu yenu, ikuwafariji na hata kuwafurahisha. Nazo baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziandamane pamoja nanyi katika shughuli zenu zote, hata wakati huu wa lockdown, ili muendelee kupokea faraja kutoka kwa Mungu, nanyi muweze kufanya maamuzi ya kumtafuta na kumwabudu sasa na hata milele. Amen. Bwana wabariki, Bwana watendee mema. Tukutane Jumapili nyingine. Bwana aendelee kuzungumza nasi, nanyi muwe na wiki njema, ili muendelee kufurahia mbele zake Bwana.
tuendelee kusifu na kumwabudu. Tutapata wimbo mmoja wa kuabudu na kusifu, ni kwa sababu tuko mbele zake Mungu tunapoendelea katika kumpa sifa yake.